Yani Santa bro of all people. Yani sasa umeona vitu vya kuzuka za. Zuka za. Mama! Nini ni papa? Ushikeme misuno. Zula nini? Zula nini? Kisu mwa kisu. Njoo njoo kama taka challenge njoo. Papa, njoo. Papa. Ile la kuwa dadako ajulikani alipo. Wewe ulijali. Ulijali sio? Papa. Msahau mlikuja haraka kijijini mamake alipofariki. Na alipotea. Mambo ya kawaida kwangu. Unashangaa hata mwajisumbua nini nyinyi? Tasubiri.